parents came for the meeting last time, they said anybody who get a B and B O should be left behind, repeat the exam. You remember that? Yes. And now, if I read your name, you are going home, safe journey, and take care of yourself until we meet next week. So let me read the names of those who are going home. We have Zipporah Ruhona. Next one, Victoria Maina. Lexi Namura. Lexi Wanjiro. And Kelly Modoli. Bona mjatoka. Hey, what is the girl? Excuse me. I've read the wrong names. Those are the names of the girls who are supposed to be left for me. Vipi? Naniangusha hizi zote na ninafaa kuenda midterm. Unasema umeangushwa? Hizo marks nafaa kuenda. Ndiyo maana hujaenda midterm? Ndiyo mwalimu. Hata nyinyi? Yeah. Mnasema umeangushwa? Yeah. Ndiyo maana mmebaki hamjaenda midterm? Yeah. Now I know. The best punishment you can give a student is to make them not to go for their midterm or even their holidays. Wabaki. Wacha tuone kama hiyo unasema ni ya ukweli. Na sasa mbona hata umeacha blank spaces? Wewe utakuja na rim paper mzima as a punishment too. Aha. Atikamilisha methali zifuatazo. Okay. Aha. Ya kwanza unasema mwenda tezi na omo. Hana sabuni ya aerio. Huh? Hana sabuni ya aerio. Ndiyo, uwezi fuatisha kaa una sabuni ya aerio. Sasa wewe, unajua maana ya omo na tezi ni nini? Hii ni mambo ya sabuni. Aya. Aha. Acha tuone hiyo ingine. Aha. Ati paka akiondoka atarudi jioni. Hey. Paka wetu mwalimu anaendanga na anarudi afungi yangu nje. Sijui hata tunaongea kuhusu nini wewe. Wewe unajua maana ya methali? Ati paka akiondoka atarudi jioni. Naam. All right. Aha. Asiyesikia la mkuu anasikia ya mdogo. Wewe hata tuna jambo la kuongea. Mwalimu. Hizi ni methali.
si maneno ya yale ambao unashuhudia kwenye nyumbani. Methali si maneno ya yale ambao mnashuhudia kwenye nyumbani. Ati ukikosa homo unatumia aerial. Ndio. Paka akiondoka narudi jioni. Mwalimu, mimi mwenyewe nilikufunza vile. Mbona unaniaibisha? Aibu ndogo ndogo ya nini? Hata na karibu nikuitishe mzazi aniambie hii maneno inaenda vipi? Ati paka akiondoka narudi jioni. You know you can become the laugh of the school. Maisha yetu kweli ni yale magumu, ama ya shule ndio inatumiza. Maana kila mara shule tunalia, na matokeo pia yanatumiza. Kuwaona wengine wakienda, ili yafanya mioyo yetu huzunike. Lakini bado tuamini tutapita, maana Mola haachi waja wake. Tunaweza, we believe, tunaweza. Niliamka mapema nikasoma, niling'ang'ana kusikiza walimu. Nilijinyima muda ili nisome, lakini bado sikuona matokeo. We believe, tunaweza. Tunaweza, we believe, tunaweza. Visa, tumiza, kuwaona wengine wakienda, ili yafanya mioyo yetu huzunike. Lakini bado tuamini tutapita, maana Mola haachi waja wake. We believe, tunaweza, we believe, tunaweza. Niliamka mapema nikasoma. Nini simnyamaze, kuna msikini nataka kuongea nini? Sangalieni. Bila kushitikia tukilialia hapa, angalia kaa huyu analianikana naenda kunyanya kesho. Iko hivi, kama ida tuendi atuendi. Tutarajia kuona? Hatuwaoni. My boyfriend wenyu, Paul, au mtamuona? Alex, au mtamuona, si ndio? Sasa iko hivi. Si tukae hivi to reason, tuoneneache tutafanya hizi 5 days productive for us. Baada ya kukaa hapa, tukiomboleza na mida tutaenda. But of course, the head back, you get my boy in a week. Of course, it's not nice. Atu nice. 5 days, mom. 5 days. Atu prison sometimes. Hey, you know how to form. Nadiwe na juta nice kuhepa, nimba. Sindio. Simtulie niwachapie vile kutaenda sasa. Sasa wacheni tufikirie mkoja Daisy. Wacha sasa hii movie iitwe Escape from St. Mary's, not Escape from Sobibo. Mnyamba kwela, hii inaweza. Na sasa tunagoja, si tuende. Tuende! Simgoje ini bana. I'm going to go to the house. Simtapewa G. Hivyo ndivyo future yenu imeharibika. Yaani bado sisi tukae hapa, mkipikia vitu tutengeneza this 5 days productive for us. 1 2 3 4 5 inaharibika just because mnataka kutoroka. Nini amfikiri? Simu ngoje mkae hapa hivi tufikirie vitu tutengeneza. Ani hivi acha kujam na catch ni. Na catch ni acha na biza. Biza. Chila. Chila. Haya nyimna kwa madaki ni kila ni. Acha kukaa. Like, kuzeke nikona zimesha.
Hivyo basi kama tulivyoagana katika lile somo lililopita, leo tunaendeleza maana ya fasihi, na sana sana nataka tuzungumze leo kuhusu aina za fasihi. Tulivyoagana katika somo lililopita tulisema kuna aina mbili za fasihi, si ni kweli? Aina moja ni fasihi fasihi simulizi, lakini ile tulioizungumzia katika somo lililopita ni fasihi andishi. Sema fasihi andishi. Fasihi andishi. Sasa mahali tumefika, natumai mmeelewa somo letu la siku ya leo. Hivyo basi imefika wakati sasa tujibu maswali, tujue kana kwamba tumeelewa somo letu la leo. Swali letu la kwanza,
nani ambaye atatuambia maana ya neno fasihi? Victoria. Mbona usemi? Nini uko nacho kwa mdomo? Uko na shida ya meno? Ala? Ala? Hebu kaa vizuri. Unataka kusema ya kwamba hii imeruhusiwa shuleni? Unataka kusema hii imeruhusiwa shuleni? Hii inaonekana ya kwamba tuna wanafunzi watukutu. Hata wewe. Hata wewe. Salale, kuna biskuti, kuna chapati. Hivyo basi wakati wote nimekuwa nikifunza, hakuna lolote hao wamekuwa wakifanya. Hata mwingine hapa. Na vile amenyamaza vizuri. Ha? Kaa vizuri nione nini unakula wewe. Biskuti chungu mzima. Ha? Muangalie ni hawa. Na hawa wote ni wale ambao hawakwenda nyumbani wakati wa likizo. Ukweli si ukweli? Inamaanisha ya kwamba hawa walitoroka shuleni. Hivyo basi hizi bidhaa wametoa wapi? Na haziruhusiwi kamwe kuwa shuleni. Ha? Hawa wote, huyu mwenzako, aha, naona sasa nyinyi kesi yenu haiwezi kuwa rahisi. Manake mwalimu hawezi kuwa anafunza darasani na nyinyi hapa ni kukaa darasani na bidhaa ambazo hamfai kutumia shuleni. Hii itakuwa evidence. Mtanitambua leo. Leo mtanitambua. Kwanza hii evidence nataka iende na sura yako. Iende na nini? Sura ya chapati. Mtanitambua. Hivyo basi wewe na wewe na wewe na wale wote ambao walikuwa wamebaki wakati wa likizo, mnifuate twende katika ofisi ya mwalimu mkuu. Haraka sana, toka. Toka haraka. Toka haraka sana. Haraka sana. What? At what time? In 2 hours time? Is it possible to organize a team for within such a short time? Now we have a very urgent issue to take care of. We have a very important guest who is gracing an occasion in our school in the next 2 hours, and we have a very important role to play. We need to prepare dancers and singers who would be able to entertain the guests. So can we manage to prepare an entertainment session from this class? What are you really saying? Yes? No. Sitaki kusikia about those ones. Yes? Those ones are criminals. They are criminals and they cannot feature anywhere in entertaining the guests. Do you want to tell me that in this class we cannot get good dancers and good singers? How to not outside here? How now? They are the dancers. Kina Victoria, wataimba. Kwani usikii kile ninasema? I'm talking about those girls being criminals. Haven't you seen what they have done? They are total criminals. No. Can't you see I'm even giving you an advantage? I want you to produce good dancers and good singers who can be able to do that from this class. Yes. Teacher, mm-hmm. I can organize a group. Mm. We will sing. Very encouraging. But teacher, be ready to be embarrassed. What? Yeah. What? Be ready, teacher. I've already sent the girls out. Now, Madam Deputy,
I guess this is a matter of urgency. It is like an emergency. But that is betting too low. We already sent them away. Mm-hmm. Now we call them back. Exactly. I'm equally embarrassed because those students have really embarrassed me in class. However, nimejaribu kutafuta kufanya utafiti wangu na nimeona ya kwamba there is no way we can have a good entertainment without those students. The whole school, there is nobody else who can entertain. I have really done some groundwork and I would humbly request we allow them to come back. Kindly allow us to allow them to come back so that they give us a brief entertainment. After that, then we'll see what we can do, madam. I think these girls will never take us seriously. Well, putting them back again, mm-hmm, is not fair. I understand. For now, for this one, I have been given a call by the madam principal and she tells me that we have an important guest and trying to go around the school, I am convinced that we don't have any other girls who can give us a perfect entertainment like the ones we have just sent home. So I humbly request we allow them to come back. Okay, but I'm not very convinced. Mm-hmm. We can go. Okay. Marion, abi hawa wasichana warudi. But Molim, mm-hmm, after this girl have performed, they, mm-hmm, must go home. Well, we will think about it. How do you think of it if they give us a clean entertainment for our special guest in the school? We'll think about it. Do we really have to send them away? But Mwalim, this is a very serious case. Well, coming to school with food, we don't know where they bought them. We know they can be contaminated. It will be very dangerous for them because we want them to train them that they are not supposed to come with anything from home. Okay. But I thought we should not forget that they have saved us from embarrassment. But Mwalim, I don't know. Let's go. We believe, tunaweza, tunaweza.
here, I want to welcome our deputy principal to welcome our chief guest. So our chief guest, Madam Women Rep, our teachers, and the student. Good afternoon. Good afternoon. As you know, our principal is not around, he's on official duty, and we have to happen a visitor with a woman rep who have paid us a courtesy visit, and we are glad because it is not common to have such a visitor. So I want to welcome our guest to say a word and to say hi to you. Thank you, Madam Deputy. So our teachers, our students, good afternoon. Good afternoon, Madam Woman Rep. Wow, how are you today? We are fine. In fact, you look great. Thank you. Yes, I want to confess that this is the first time that I've gone to a school and seen real entertainment. And you know what? A good deed deserves located with another good one or even a better one, and therefore I have a gift for you. Do you want to know what this gift is? Yeah. Okay, I am going to sponsor a 1 week trip to Mombasa for all those girls who have participated in this entertainment. Number two, the deputy principal has told me that there are some girls who are in that entertainment group that have very huge fee balances. So I want to tell you that I am going to clear all those fee balances for those girls. And you have seen what is happening in our country. There are some young men, young women, or even old men and old women who have gone and not higher because of talent. And I'm sure you know some of them. So that is what I want to tell you today, that you can excel in your grades, academic grades, and as well excel in your talent utilization.